huitwa mishororo mishata. Ile ambayo imekamilika kimaana inaitwa mistari kifu, na mimi naitwa klifu. Wacha niwachangamshe kwa Kiswahili kidogo wimbo. Unajua siku hizi wanajua kurap. Nimekuwa na sidai kukatema. Haya, sasa wacha nikuje nipige Kiswahili. Nimekuwa na nadai tukusoma. Kiswahili si niheri nikueleze. Pande moja ni birahi na bishazi. Ubebebe mutiani vikulinde. Natambua wewe uniruki. Haya, wacha nianze vizuri. Nimekuwa na nadai tukusoma. Kiswahili si niheri nikueleze. Pande moja ni birahi na bishazi. Ubebebe mutiani vikulinde. Natambua wewe uniunge. Sentensi inazo tuzitunge. Ngeli zote adi mana ya isi. Shada shada adi tufike mofimu. Na kipona mimi ni mdotcom. Cash copy ya mtoto ni masomo. Yani, tunamaanisha hivi. Tunaweza kuangalia mahali tunaenda kule mwisho mwisho. Ndugu. Mungu si atomani. Na haiku zilisi, na haiku fulani, sikweli. Sasa wao nataka wawe na kujibu kwa batana na vile unazoelekea, sikweli. Anza vizuri, tafadhali. Wakipokea. Kwa sababu amri ni kubwa kuliko anayeitoa. Ni kama nataka ni wafunze wimbo, utakuwa kiimba asubuhi kabla ya kwenda kusoma Kiswahili. Kwa hivyo, Mangware ni asubuhi. Ni Mangware na nadai kusoma, alafu unanijibu. Kiswahili si niheri nikueleze. Sawa? Ni Mangware na nadai kusoma. Kiswahili si niheri nikueleze. Alafu unasema pande moja ni birai na vishazi, alafu unanijibu. Ubebebe mtiani vikulinde. Ubebebe mtiani vikulinde. Twende? Sema ubebebe mtiani vikulinde. Ubebebe mtiani vikulinde. Sasa pale tulianza nini? Ni Mangware na nadai kusoma. Pande moja ni bila ina vishazi. Sasa kipige makofi jamani. Watu wanataka kufahamu wimbo wote mpaka sasa mtaandika sanga. Kuna muda kweli? Watu wana muda. Nina nyimbo ambazo nitawafunza hapa. Kwa hivyo nimesema ni Mangware na nadai kusoma. Kiswahili si niheri nikueleze. Pande moja ni bila ina vishazi. Ubebebe mtiani vikulinde. Natagua wewe uniunge, sentensi nazo tuzitunge. Ngeli zote adi maana ya isimu. Shada shada adi tufike kwa mofimu. Sawa? Nitaandika hivi niache hiyo karatasi. Haya, wimbo wa pili. Kuna kitu huwa tunafanya tukiwa wadogo wadogo kabisa. Tukiwa tunaimba, unajua kuna wakati nilikuwa najua kucheza. Public van, public van. Number 28. I went for a ride. Now I step on the brakes. Unaona sasa? Unaona? Hata kuna wakati wewe unasema unajua maiti mtu huitwa maiti. Maiti. Nikiwa shule ya msingi nilikuwa nasema Jesus is a mighty God. Jesus is a mighty God. Who is a mighty God? Na mimi sikuwa nafahamu. Sasa, tukifika saa sita tuko naimba. Nasikia sauti. Sauti ya mama. Sasa ni sasi. Sasa ni sasi. Walimu kwa heri. Watoto kwa heri. Kwanzia leo, kwanzia. Tutakuwa tukiimba hivi kwa Kiswahili. Oh, nasikia sauti, nasikia sauti, sauti ya lugha, sauti ya lugha, sasa ni vokali,
sasa konsonanti niguna siguna niguna siguna. Sauti za lugha ni ngapi? Ni vokali na consonant. Consonant imegawika katika makundi mawili. Consonant guna ambayo pia inaitwa sauti guna na consonant siguna ambayo inaitwa sauti siguna. Sawa sawa? Na ukitaka kutambua sauti siguna rahisi sana. Chato haina dhamani shuleni, sisi tuenda kusoma fasihi pekee. Aya, chati haina thamani bali TH. Chati haina thamani shuleni, sisi tunaenda kusoma fasihi pekee. Hapo maneno vile umeandika, sauti ambayo inatangulia kwa hilo neno. Kwa mfano, chati CH ni sauti siguna, haina leta H ni sauti siguna. Kwa hivyo maneno yote umeandika, kile sauti ambayo inaanzia hapo ni sauti inayoitwa sauti siguna. Yani sauti siguna pia inaitwa sauti ya fifu. Sawa? Sauti isiyokuwa na mtetemeko wa nyuzi za sauti au isiyokuwa na mrendimo wa sauti. Kwa hivyo na